now introducing all the way from Chabarban, give it up for one and only Duncan. Hey, hey, hey. Mambo Nairobi. Mambo time is two. Kama umekaa karibu na mrembo na unasota mwambie aki ya Mungu ingekuwa Desemba ungenitambua. Mambo mrembo unang'ara sana, just wave at me please. Nasema huyo wa nyuma. Hey. Unajua wakale tumefanya resolution na tumeamua kwamba 2018 tutawacha uchinga. Mumezoea sana kusema oh wakale si romantic, wakale si romantic, 2018 tunawaonyesha. Nila tupendi uongo. For example, before mukalea kukituwa na kuonu, ukikucha na mbele na kuambia kwera mchinga, ukikucha na site, unataka meno igongane. Kuna vitu zingine in the name of romance, wakale waezu kubale. For example, kuna vitu zingine watu wananga ni romantic. My friend, jaribu na jebito kutawana. Unaona mrembo wako anakuja kwa corridor huko, unaamua kujificha kwa ukuta, alafu akifika hapo unamshtua. Unangoja afikie kwa kuna eh. Unakaa, "Oh my god, come on. You scared me, Philip. Come on, you scared the hell out of me. Oh, come here, give me a kiss." That is romantic. Jaribu na chela. Chebito kako anakuja huko, wewe unajificha hapa. Akifika hapo unasema, "Eh!" Chebito atachukua. Mchinga hii. Sasa kama ningekuwa nimebeba chiko. But pia wambilianga ni rafiki yangu. Wambilianga pia alifuka mwaka. Wambilianga na timi na walifuka. Muluya ajui kuficha furaha yake. Muluya kama amefurahi, kaunti mzima itajua Muluya amefurahi. Especially kama yeye alivuka mwaka na maadui wake hawakuvuka. Unasikia tu wambilianga amefuka mwaka anatuanga simu. Anaongea mbaya kuhusu wenye hawakuvuka. Nasikia hapo. Aro timina. Ni wambilianga wa. Happy New Year. Nani huyo? Hapana, nilivuka, nilivuka. Hata sahi niko 2018. Who is laughing now? Hey, wa. Nani huyo? Ukusikia Joseph alivukia hospitali. Alikuwa na ringa. Na ilikuwa imebakia tukitoka afuke karibu 17 minutes. Tulikuwa tumekaa tu na Joseph kwa club tunakunywa polepole kitokitoka matarawi kamwengia ati akunywe kwa nyagi. Akatoka kwa hiyo mesa. Kitokitoka tukatafuta jamaa tumwangalie. Kitokitoka tunaona Philip ameangukia mrembo fulani kwa kona wana dance. Si wote tukashangaa, "Eh, Philip ameangukia contract na atujui." Si tukaanza kumwambia Philip. Akatani tunamwambia Philip. Akakamatia kabisa vizuri chini kwa chini. Kumbe alikuwa na dance na bibi ya bouncer. Ayayayayayayaya. Alifanywa maneno. Adi nani huyo? Unajua sasa kama imefika mahali marafiki hawaelewani na wanaume wenzao. Unawachana na mtu afunzwe na ulimwengu. Andon sikuwa na ubaya na yeye. Kumbe mwanaume before uwache bibi yako bwana confirm unaoa nani? Hapana, nilijaribu, ilikuwa tarehe 31st saa 10. Akawacha bibi yake na akanunua Samantha. Alifika kwake saa 5:40 ameelewa. Kumbe Samantha naye inakasirika bwana, ilimtandika acha Mungu karibu imuue. Ana bahati Petri ilikuisha. Nani huyo? Nani? Ile kanisa ilifungwa. Huyo kijana alitumwa na Reverend tarehe 31st aende anunue fireworks. Kumbe huyo kijana akaenda akakunywa changavu na akarudi kanisa saa 8 ya usiku. Siyo fireworks ndio ilikuwa itumike, akafika amelewa. Pastor akamuuliza kijana, fireworks iko wapi? Wewe jamaa na urefu yake akaangalia pastor na akamwambia, "Fire baby." Sijawahi ona pastor akituanga mtu ngumi hivyo. Thank you, that was my time.